nia ninayo, lakini changamoto inakuja kwa mzazi wake. Unajua huyu mzee nimekutana naye, na kauli alionitolea yule mzee Kalulu, hata ungekuwa wewe dada yangu usingesubutu hata mara moja kukaa karibu na Amina. Yeye wakuniambia mimi kwamba atakaponikuta karibu na Amina, kichwa changu mimi kitakuwa mali yake. Leo si mchezo. Sasa hapo ndio unatakiwa kae naye mbali kabisa, ujiepushe na yule binti. Ni kweli, ila yote haya nitakayoyafanya, kumbuka nitausaliti moyo wangu. Da, si mchezo.